Siku kibao sija kutia macho ni tangu siku tumeacha na A-Town. Ulini promise utakwenda hewani, siku ambayo utafika kwenu nyumbani. Ulisema unasimia mkononi, nikuchore namba yangu kiganjani. Utakofika kwenu konyaluni, upate nipigia hata kibandani. Sasa naona kimya kimezidi, hakuna beep, hakuna SMS. Hivi ni nani mnyaro atanifariji? Embo ni beep, embo ni beep. Nimekumisana hani, minataka kwenda hewani. Nimekumisana hani, hivi ni nani mnyaro atanifariji? Namba zangu mpenzi nenda hewani, japo ni babe mimi nende hewani. Nijisikie kama uko pembeni, niweze ipata faraja moyoni. Siku masa dakika zinapita, hata ujumbe wa maneno sijapata. Jambo gani baya limekukuta? Moyo wangu unaanza pita pita, mana naona kimya kimezidi. Hakuna beep, hakuna SMS. Hivi ni nani mnyaro atanifariji? Hembo ni beep, hembo ni beep. Nimekumisana hani, minataka kwenda hewani. Nimekumisana hani, hivi ni nani mnyaro atanifariji? Nimekumisana hani, minataka kwenda hewani. Hewani, lakini dingi na mother wamekaa sebleni. Dingi amekaa pembeni kwenye TTCL. Mother amepoa kwenye sofa na cheki video. After all, simu yangu imekwisha dollars. Ya mezani nikigusa kwa dingi msawa. Ya bro kimeu kibipu ya kata power. Ya sister hawa, anadai imeuawa. Number una your beep is not beepable. Ya ripa die. Number una your beep is not beepable. Ya ripa die. Number una your beep is not beepable. Ya ripa die. Number una your beep is not beepable. Ya ripa die. Ni beep baby, nimekumisa.